Yeah, Ndovu ni cool. Check. Mbio ni upesi. Ndovu ni cool, tunadai kunilenga. Sawa muturi lesi. Demi yako ni press and play, we hujua na kucheza. She just Jesse. West side, bazi kuhave and shoe, man's don't guessy. Krispah, kijana wajana na bado na skill ya Messi. Ooh, amenipenda, wezi like he, unalie mekutenda. Ooh, so any defender, chill bro, long chose, buda mini senda. Ooh, file na wakunywa, kuwa kata, blender. Ooh, kijana hatari, weni wa zamani, shia, kwenda. Mino babao, na flow katao, na weka mbali kaul kalao. Na shindwa hao, na wanyorosha, na weka steady design ya mbao. Wezi ndiguza, producer, rapper, singer, buda na vichwa mingi medusa. Krispah taking over, kama unajuna bazi rusha. Westside taking over, kama unajuna bazi rusha. Westside.